Pendwa mahali popote ulipo katika nchi ya Kenya, nchi ya Tanzania, Uganda, nchi ambazo wananchi wa Afrika Mashariki wamekuwa na hifadhi, makao, wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali. Umetumwa na Bwana kuongea pamoja na wewe. Ngalipenda ujue ya kwamba Mungu aliniita nikiwa miaka 12, akaongea na mimi nianze kuhubiri, nikawa nimekataa, na kwa kipindi cha miaka 7 tukawa tunang'ang'ana na Mungu huku ninakataa wito, kwa sababu nilijua ya kwamba kazi ya kuwa mchungaji ni nzito. Ni kazi ambayo sio rahisi, wengi wanaikimbia, wengi wale ambao unaona wanataka sana kazi ya uchungaji huwa hawajaitwa na Mungu. Huwa wanaona kama kuna ujanja fulani ambao watu wanaweza fanya wakapata fedha ama umaarufu fulani ama wakapata cheo katika jamii ama heshima fulani, na kwa hivyo huwa wanajishughulia. Hata mashetani anataka sana kwa wachungaji, mashetani aliyovaa miili. Lakini wale wameitwa kweli, anza na kina Musa, waliitwa na wakawa nakataa. Enda kwa kina Elia, unamuona kwamba mpaka anafika mahali anasema mimi sio bora kuliko baba zangu walionitangulia. Enda kwa kina Yakobo, anasema siku zimekuwa za taabu. Ukiangalia wote walioitwa na Bwana kweli, akina Jona wanakataa kabisa, mpaka anasema afadhali nimezwe na samaki, sitakwenda kufanya hiyo kazi. Akina Isaya, watu wanalamika, wanasema mimi sikuwa nimetaka kuwa wakazi. Wengine wanasema kama Mungu ulinidanganya, kwa sababu ulinipatia kazi hii mimi nikiwa siitaki, lakini ulifaulu kunidanganya. Lakini ukweli ni kwamba hakuwa amedanganywa, ila kazi yenyewe si rahisi. Waitwa wote walioitwa na Mungu, Petro anamwambia Yesu, get away from me, ama sina, kwa sababu hii kazi hapana. Anafika mahali unakuta kwamba si kitu ambacho mtu angalitaka sana, lakini naye Mungu huwa ana watu ambao amewaleta duniani kwa wakati na saa yao. Wakishaletwa kuna vitu fulani ambazo lazima wavizungumze, lazima wavifanyie kazi kwa wakati ule ambao wamepewa nafasi na Mungu. Na katikati ya hiyo mambo kuna changamoto nyingi ambazo watu napita, ambazo zinahitaji wawepo watu pia ambao pia walioitwa na Mungu waje pamoja na sisi katika generation yetu, watu support ili tutimize ile kazi ambayo Mungu ametupatia tutimize. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuwakusanya wale watu ambao Mungu aliwaleta akawaita pamoja na mimi ili tufanye hii kazi pamoja. Wale ambao wameitwa kwenye generation yangu kwa ajili ya kusupport huduma ya unabii, huduma ya kimtume ambayo inaanzilisha mambo. Sio jambo rahisi kuanzilisha mambo, na pia sio jambo rahisi kuwa unabeba roho wa unabii wa nyakati zako katika taifa lako au kwenye mataifa ya dunia. Ni jambo ambao sio rahisi, ni jambo ambao kwa wakati mwingi unatamani kwamba ungekuwa na uhuru wa kuwa mlagai kama wale walagai wengine, ambao walagai hawasumbukagi na mambo ya fedha. Watakudanganya tu na utatoa laki yako moja, utatoa milioni yako moja, utatoa gari, utatoa shamba. Walagai hawana shida ya fedha, kwa sababu wao na shetani wanafanya kazi moja ya kukufilisisha wewe, ya kufanya wewe ukose baraka ambao Mungu amekupatia. Kwa hivyo wao hawakuagi na nyakati nyingi hizi za kufikiria ya kwamba niseme hivi au ningoje Mungu mpaka nisikie Mungu amesemaje. Hapana, huwa wanatengeneza tutu mambo hivi, wanatupia watu na wanawadanganya kupitia hizo. Lakini wale watu ambao uko hapa na umetumwa na Mungu duniani pamoja na mimi, wacha kupatia Mungu kazi nzito ya kuwa na mtumishi wake ambaye anakosa mambo fulani ambayo anastahili kuwa anayafanya, kwa sababu wewe umekataa wito wa kusupport kazi ambayo Mungu amenituma kufanya. Wanangu wote ambao unasikia roho wa Mungu anakuingia ninapoongea,
maneno ya kinabii. Elewa ya kwamba wewe ndiye Mungu amechagua. Unaweza kuwa leo hauna pesa nyingi, lakini wewe ndiye Mungu amechagua ili ukipokea neno na kuja nao kwako, Mungu akupatie pesa nyingi kwa ajili ya kusupport kazi yake. Unaweza kuwa na pesa zinaonekana kwa wanadamu wengine ni kama ni nyingi, una milioni kadhaa, una magari kadhaa, una mashamba, una nyumba, hivyo inakaa kama ni pesa, lakini wewe ni candidate wa utajiri mkubwa sana ambao unazidi na unazidi mara nyingi sana ule utajiri kidogo unaoonekana nao leo. Ukitii utakula mema ya nchi. Kuna mema ya nchi ambayo yameandaliwa na Mungu kwa ajili yako. Kwa hivyo usikue mwepesi wa kuungana na wale wengine na kuachilia mtumishi wa Mungu aendelee kusumbuka na mambo akiwa peke yake. Tulikuwa tunatafuta 1,178,000 1,078,000. Lakini sasa tumepata milioni tumepata 1,100 ambao tumeshailipa tayari, imebakia 978,000. Unaweza tupatia yote, unaweza tupatia 20, unaweza tupatia 50, unaweza tupatia 100, unaweza tupatia nusu milioni, kiwango kile ambacho Mungu atakupatia. Kwa sababu Mungu alisema watu wajishikie namba zao. Watu wajishikie namba zao. Unapoitoa kwa ajili ya hiyo jambo, ninaomba ya kwamba utoe kwa imani, ujishikie namba yako, uwe miongoni mwa wale watu ambao Mungu anatafuta. Na Mungu akubariki sana.